Hi guys, welcome back to the Ivana TV. In case you are new to our channel, kindly subscribe. So guys, I'm just here at Naivas supermarket. I'm shopping for my for washing machine. Nataka kununua ka washing machine, lakini hii nimepata ni ya 37, tuseme tu ni ya 38,000. Alafu kale kadogo kabisa ka 7 kgs na nikamika nikapata ni 24,000. Na ako ndio kadogo, na nikiangalia nini space yangu na nyumba yangu, nataka sasa niende nikombee tena kama katatoshea. Kakitoshea I'll go for it. Na kuna my best friend alikuwa ameniambia nimfanyie ka shopping kidogo, alafu niende ni surprise wazazi wake. So as you can see hapa niko Naivas bado. After kushop washing machine, nimeenda nikachukua vitu zenye alikuwa ameniambia. Nika shop kidogo ndio niende nika surprise watu wao, kwa sababu lakini aliniambia hiyo part ya kusurprise wazazi wake nisieke background ya kwao kwa YouTube. So mimi ile kitu yenye aliniruhusu nifanye, by the way ako Iraq, ile kitu aliniruhusu nifanye ni kuchukua tu video nikiwa supermarket, alafu nimtumie receipt. Lakini mimi naangalia zile vitu ziko cheap zenye alikuwa amenituma, naangalia tu zile ziko cheap. Kama ni unga ya ngano alikuwa amenituma bundles, nikaangalia ile unga yenye iko cheap, nikapata ni Yeah, so guys, naendelea na kuchukua vitu. Akanituma mpaka drinking chocolate, akanituma mkate, akanituma sijui maziwa ilikuwa ya 200 ml if I'm not wrong. So hiyo ni drinking chocolate yenye alikuwa amenituma. Akanituma hii mkate kubwa nilikuwa nimenunua 220, akanituma majani. Hizo vitu zote zenye mnaona alikuwa amenituma hizo. So mimi bila kupoteza wakati nikasema ni vizuri niende nimfanyie, lakini alikuwa ameniambia nimnunulie tu hizo vitu, lakini mimi nikakuwa na akili nyingine. Hapa ni kwa mafuta, ni kwa maziwa, ni kwa maziwa. So nikaenda nikaulizia ile maziwa iko cheap lakini long life. Si mnajua kuna ile fresh na long life, kuna zile zinaharibika na zenye haziharibiki. So nikaenda nikaulizia huyo mtu anitafutie maziwa dogo. Si mnajua kuna ya 500 ml na kuna ya sijui ni 250 ama ni 200 nilichukua. Kadogo tu, kalikuwa ka 200 ml by the way, 200 ml. Yeah, so nikaenda ndio hako naendelea na kuulizia huyo mtu wa supermarket aniambia kenye ni rahisi, kwa sababu kuna tunzo, kuna sijui crown, kuna yani ziko mingi. So mimi nikamuuliza ni gani inauzwa bei rahisi, unaona? Na nimesema hapa ni Naivas na mimi napenda Naivas sana. Lakini bado pia mimi naweza sema hivi, kama uko Gulf unaweza nitumanga na kuendeanga vitu kwa maybe kwa wholesale. Unajua wholesale at least wanauza afadhali kuliko kwa supermarket, si mnajua? So nikapata kama maziwa, huyo mtu akaniambia wacha, si mnaona huyu mwenye amevaa hii nguo ya orange, hiyo nguo ya orange si mnajua ni uniform ya Naivas. So yeye ndio alikuwa anakuja, nikachukua hiyo ya 500 ml, akaniambia hiyo ni kubwa, akaniambia wacha anichukulie. So akakuja akanichukulia, nikachukua hiyo, nikaenda nikaweka. Sijui kama mnaona vizuri, alikuwa ananielezea na mimi naulizanga ile iko rahisi. So ndio hiyo nimechukua finally. Ndio huyo mimi nasukuma tena nikaenda kwa masukari, nikaangalia ile sukari yenye alikuwa anataka kilo 3. So nikachukua kilo 1 ya 2 kgs kwa sababu niliona hiyo
economical, alafu nikachukua, kwanza nilichukua 3, nikaona hizo ni very expensive, nikarudisha tena, nikachukua 2 kg na 1 kg. Sijui kama mnanipata vizuri. Unajua mimi nilikuwa Gulf na siwezi taka mtu mwenye ako Gulf ati namfanyia shopping, unaona? Si unaona hapo nimerudisha hizo, nikachukua hii ya 2 kgs, alafu sasa utaona nitachukua kamoja ka 1 kg. So hizo ni 3 kgs. Hizo ziko cheap kuliko kuchukua kamoja. Unaona? So unajua mimi nimegongwa na maisha pale Saudi Arabia. So siwezi taka Team Strong mwenzangu agongwe pia yeye. So ndio mimi huyo naenda kutafuta sasa unga yenye iko nini, iko cheap. Mimi nilikuwa namuokotea tu vitu zenye ni cheap. Kama ni unga naangalia ni pembe ni nini. Hiyo ni chumvi ya K-salt. I think nimeinunua ni ya 2 kgs. I think nimeinunua 40 ama 35 if I'm not wrong. Sasa hapa kwa mafuta nataka niwapeleke pole ndiposa muweze kujionea bei ya mafuta. Nilikuwa nataka kumchagulia ile mafuta iko cheap. Kuna hii ya 15, kuna hii ya 1022 ni 3 liters, kuna ya 1000 ya 3 liters, kuna 744. Lakini ile yenye nilipata finally, unaona kama 10 liters ni 3,300. Lakini itategemea ni Elianto, ni fresh, ni ufuta, ni pika, ama ni avena, ama ni salit. Inategemea. So finally nilinunua, unaona kama avena ya 3 liters ni 699. Rina ya 3 liters ni 1178. Mnacheki, sijui kama nilisema hapa kwa mafuta nataka niwapeleke tu pole. Kama hii ni Rina ya 5 liters na ni 1852. Aya, fresh ya 5 liters ni 1299. Avena ndio niliona iko very cheap na nikasema hiyo ndio nitachukua. Kwa sababu avena ya 5 liters iko na 10, tuseme tu iko na 1000. Avena ya 5 liters iko na 1000 Kenyan shillings. So hiyo ndio niliona iko cheap hapo, ndio nikaenda nikachukua. Sijui kama nilikosea ama nilifanya nini. Juu mimi nilisema afadhali kumnunulia zile vitu zenye ziko cheap. Mimi nilikuwa na take time naangalia zile vitu ziko cheap. So ndio hiyo, and guys please subscribe and share. Bye.